hapa kwetu Tana River tumepata aibu kubwa kwa sababu hospitali level 4 yetu imekuwa na total breakdown. Pesa sisi tunaleta lakini hakuna service ambazo wananchi wanapata za kutosha. Wananchi wamelia sana katika mkutano huu ya kwamba mtu akitaka kuingia pale ndani usafi ni shida, ukitaka kuzaa theater ni shida. Mheshimiwa Danson Buya Mungatana, seneta wetu wa nguvu, tuko naye hapa, alhamdulillah tunashukuru. Amekuja akatuelimisha na akatufahamisha kuhusu kazi yake au ya kuhusu hiyo mambo na oversight ambayo ndio kazi yake ambayo tumemtumia huko bunge la Senate. Kwa hivyo ni kama wananchi ilikuwa hatujaelewa zaidi kuhusu hiyo oversight.